Habari za mdau, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii Joni, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la uraia na maadili, mada ya kudumisha amani, darasa la 5. Leo tutazungumzia namna ya kuweza kudumisha amani au vitu ambavyo vinachangia kudumisha amani. Tutaangalia maana ya amani kiujumla. Kwa leo tutaangalia jumla masuala yanayohusiana na kudumisha amani. Tuangalie maana ya amani. Amani maana yake nini? Amani ni hali ya usalama isiyokuwa na fujo wala vita. Wanasema kwamba amani ni hali ya usalama isiyokuwa na vita wala fujo. Yaani kwamba kusipokuwa na vita wala fujo, kwamba hapo hilo eneo ni salama au hilo eneo lina amani. Kwa hiyo kama ni salama, halina fujo wala vita, tunasema ni amani. Mfano, katika uwanjani ili kuonekane kuna amani, kusiwe na fujo za aina zote za wachezaji kupigana au kitu chochote. Wasipopigana tunaweza kusema huo mchezo umeisha kwa salama na amani. Kwa hiyo tunagundua kwamba ili kuwepo kwa amani lazima kuwe na usalama, alafu vile vile kusiwepo na fujo wala vita ya aina yoyote. Vita inaweza ikawa ya maneno au inaweza ikawa ya kutumia silaha. Kwa hiyo vita ya aina yoyote isihusike katika hilo eneo. Kwa hiyo kama vita haitahusika katika eneo hilo, tutasema kwamba kuna hali ya amani. Tanzania ni nchi yenye amani kwa kuwa tuombe Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni nchi yenye amani, lakini kwa kuwa Tanzania ni nchi ya amani, kuna mambo ambayo yanapelekea Tanzania kuwa na amani au kuna vitu ambavyo vinasaidia Tanzania kuwa na amani. Namba 1, mshikamano. Mshikamano wa Tanzania ndio unaopelekea kuwa na amani. Kwa kama Tanzania wanakuwa na mshikamano, kama Tanzania wanakuwa na mshikamano pamoja, lazima kuwe na amani. Kwa kuwa mshikamano upo, ndio maana Tanzania tunasema ni nchi ya amani. Kuheshimiana. Watanzania hao wanaheshimiana, mkubwa anamheshimu mdogo, mdogo anamheshimu mkubwa. Kwa hiyo kama wananchi wote wanaheshimiana, kama Watanzania wote wanaheshimiana, kwa hiyo lazima kuwe na hali ya usalama, hali ambayo itapelekea kutokuwepo kwa vita wala fujo. Kwa hiyo kama hizo hali mbili zitaweza kuwepo, kwa hiyo kutakuwa na amani, hakutakuwa na vita wala fujo. Na 3, upendo wa kindugu kwa raia wake. Upendo wa kindugu wa raia yake. Kila Mtanzania anaona ni ndugu kwa mwenzake. Kila Mtanzania anaona ni ndugu kwa Mtanzania mwenzake. Kwa hiyo kama imetokea kila mtu anamuona ndugu mwenzake, kila mtu anamthamini mwenzake kama ndugu, inapelekea kutokuwepo kwa vita wala fujo. Kuna kuwepo kwa kunatokea kuwa na usalama, kwa kuwa kila mtu anaona mtu kama kila ndugu yake. Kwa hiyo tunasema kwamba Tanzania ni nchi ya amani kwa sababu 3. Sababu ya kwanza, mshikamano wa Tanzania. Sababu ya pili, kuheshimiana kwa Tanzania. Na sababu ya 3, upendo wa kindugu kwa raia wake. Upendo wa kindugu kwa Tanzania. Kwa hiyo tunagundua kwamba amani ni hali ya usalama isiyokuwa na fujo wala vita. Hiyo ndio maana amani. Vile vile Tanzania ni nchi ya amani kwa kuwa ina mshikamano, kuheshimiana na upendo wa kindugu kwa raia wake. Sasa tuangalie ushirikiano wa amani. Tuangalie maana ushirikiano wa amani. Ushirikiano wa amani ni hali ya kushirikiana kwa amani kwa pamoja na sehemu moja bila kujali tofauti za kidini, kisiasa, jinsia au hali ya jamii. Tunasemaje? Ushirikiano wa amani ni hali ya nchi kushirikiana na nchi nyingine kwa pamoja, au ni hali ya jamii kushirikiana na nchi na jamii nyingine kwa pamoja bila kujali tofauti za kidini, kisiasa, kijinsia na hali ya jamii. Ni hali ya kushirikiana kwa pamoja. Ni hali ya kushirikiana kwa amani kwa pamoja bila kujali tofauti za kidini. Tofauti za kidini. Mnaposhirikiana bila kujali tofauti za kidini, kwamba huyu ni dini fulani na huyu dini fulani, mfano wa Kristo katenga Islamu au Islamu katenga Kristo, bila kujali hivyo. Siasa, kwamba huyu ni chama gani, huyu anashabikia chama gani? Hapana. Jinsia, kwamba huyu ni wa kike au wa kiume, wote mkajiona wote mpo sawa. Na hali ya jamii, kwamba maskini na matajiri wote wakawa sawa. Tunasema huo ni ushirikiano wa amani. Kwa hiyo kiujumla, ushirikiano wa amani ni hali ya kuishi kwa amani kwa pamoja na sehemu moja bila ya kujali tofauti za kidini, kisiasa, jinsia au hali ya jamii. Ni hali ya kuishi kwa pamoja kwa amani kwa pamoja na sehemu moja bila kujali tofauti za kidini, kisiasa, jinsia au hali ya jamii. Sasa tuangalie kuchangamana na watu wa tamaduni tofauti. Tuangalie maana kuchangamana na watu wa tamaduni tofauti. Ni kushirikiana kwa pamoja katika shughuli mbalimbali.
tunasema ni kushirikiana katika kwa pamoja katika shughuli mbalimbali kwa njia ya urafiki ili kufurahia au kujifunza kitu kwa kila mmoja bila kujali tofauti zenu. Ni ile hali ya kushirikiana, mnavyoshirikiana kwa pamoja kirafiki bila kujali tofauti zenu, mnakuwa mmechangamana na watu wa tamaduni zingine. Kwa hiyo tunavyosema maana kuchangamana kwa tamaduni zingine ni kushirikiana kwa pamoja katika shughuli mbalimbali kwa njia ya urafiki ili kufurahia kujifunza kitu kwa kila mmoja bila kujali tofauti zenu. Mnavyojifunza bila kujali tofauti zenu, mnavyojifunza kwa kushirikiana, mnavyojifunza kwa kila kitu bila kuweka tofauti ya aina yoyote, tunasema kwamba huko ni kuchangamana kwa watu wa tamaduni tofauti, yani kwa mwingiliano ule wa watu kutokana na tamaduni zao, utamaduni na tamaduni mnavyochangamana, ndio tunasema kuchangamana kwa tamaduni tofauti. Sasa angalia upungufu wa ushirikiano na tamaduni zingine. Tuone upungufu wa ushirikiano, na tamaduni zingine. Ni mambo gani ambayo yanapelekea upungufu katika ushirikiano, au ni vitu gani ambavyo vinapelekea upungufu katika ushirikiano? Cha kwanza, kila jamii hutumia utamaduni wake ambao unaupa nguvu. Jambo la kwanza ambalo linasababisha upungufu katika ushirikiano na tamaduni zingine, kwamba kila jamii una tamaduni zake ambazo zinaupa nguvu. Kwa hiyo kutokana na jambo hili inapelekea ushirikiano uweze kukosa nguvu, kwa sababu kati ya tamaduni moja na tamaduni zingine kunakuwa na tofauti, mfano tofauti ya kimavazi. Kwa hiyo watu wa tamaduni moja hawapendi kuona au hawapendi kushirikiana kuvaa vazi ya tamaduni nyingine. Kwa hiyo kutokana na jambo hili linapelekea upungufu au mapungufu katika ushirikiano wa tamaduni zingine. Namba mbili, kila tamaduni utambulisha jamii husika. Kila jamii, kila tamaduni inatambulisha jamii husika. Kwa hiyo kutokana na jambo hili inapelekea ya kwamba kila jamii iweze kuwa na nguvu katika tamaduni yake na sio tamaduni ya mwenzake. Ndio maana tunasema kwamba hili ni pungufu nalo, kwa sababu kila jamii itaweza kujitegemea kivyake na haitaangalia kwa mwenzake. Sasa tuangalie maana ya kabila. Kabila maana yake ni nini? Kabila ni kundi la watu wenye mila, lugha na dini moja wanaoishi katika eneo fulani. Kabila ni kundi la watu wenye mila, lugha na dini moja wanaoishi katika eneo fulani. Hao watu wa kabila wanakuwa na mila, wanakuwa na lugha moja ambao wanaishi katika tamaduni fulani. Ndio maana mfano mfano Tanzania kuna makabila sio kupungua 120. Na haya makabila ni tofauti tofauti, kila kabila linatumia lugha yake. Kila kabila lina mila yake. Kuna baadhi ambao vinafanana, lakini kila kabila linajitegemea lenyewe. Njia za kuonyesha heshima katika utamaduni na kuutunza. Tuone sasa njia za kutunza na kuonyesha heshima katika utamaduni. Njia za kuonyesha heshima katika utamaduni na kuutunza. Ni njia gani ambazo zinatumika kuonyesha heshima katika utamaduni na kuutunza? Namba moja, kuongea lugha ya kabila husika. Njia ambayo tu ya kwanza tunaona hapa ni kuongea lugha ya tamaduni husika. Yaani kwamba unapoongea ile lugha ya tamaduni yako husika, unapoongea lugha ya kabila yako, hii inakufanyisha wewe uweze kuonyesha heshima katika lugha yako, katika tamaduni zako. Vile vile unapoongea ile lugha yako unaendelea kuikuza au unaendelea kutumika kuzazi kutoka kizazi kimoja na kizazi kingine. Kwa hiyo unaweza kuongea, unakuwa unaitunza lugha yako au unaitunza tamaduni yako. Kwa hiyo njia ya kwanza ni kuongea lugha ya kabila husika. Unapoongea lugha ya kabila husika unaweza kuonyesha heshima katika utamaduni na kuutunza. Namba mbili, kuhifadhi tamaduni kupitia ngoma za kitamaduni na mavazi. Kuhifadhi tamaduni zetu kupitia mambo mbalimbali, mfano ngoma na mavazi. Mnapohifadhi tamaduni, mnaweza kuitunza na kuonyesha heshima katika tamaduni zenu. Ndio maana kila tamaduni ina vitu vyake ambavyo vya kiasili vimehifadhi. Au kila tamaduni utakuta kuna mambo ya asili ambayo yanaendeleza kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Sasa tuangalie tofauti za kitamaduni ndani ya jamii. Tamaduni tofautiana kwa mila na desturi. Sema tamaduni zinatofautiana kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza ni mila na kitu cha pili ni desturi. Sasa tuangalie desturi ni nini na mila ni nini. Mila ni utaratibu wa maisha ambao jamii huifuata kwa kupitisha kwa kipindi kirefu. Mila ni utaratibu wa maisha ambao jamii huifuata kwa kipindi kirefu. Mila ni utaratibu wa maisha ambao jamii hufuata kwa kipindi kirefu. Kuna mambo ambayo jamii inafuata katika kipindi kirefu. Hiyo ndio mila. Mfano wa mambo hayo ni kama vile namna ya kuzika, namna ya kula chakula,
hizo ndo mila ambazo zinafuatwa na jamii kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Kwa hiyo tunagundua kwanza mila ni utaratibu wa maisha ambao jamii hufuata katika kipindi kirefu. Mfano kulipa mahari, unavyolipa mahari ni mila ambazo tunazifuata kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine, kutoka kizazi cha zamani hadi kizazi cha sasa. Tuangalie maana ya desturi. Desturi ni mambo ambayo hutendwa kila siku kulingana na matakwa ya jamii husika. Desturi ni mambo ambayo yanatendwa kila siku na jamii kulingana na matakwa ya jamii husika. Desturi ni mambo ambayo hutendwa kila siku kulingana na matakwa ya jamii husika. Jamii inavyohitaji, jamii inavyoendana, inayofanya muda wa kumda ule, ndio tunazoona desturi, kwa kuwa jamii inabadilika. Kwa hiyo kama jamii inabadilika, mambo yanayotendwa kwa muda ule ndio desturi ya muda huo. Tabia ya watu inasukumwa na mila na desturi. Tunaambiaje? Tabia ya watu inasukumwa na mila na desturi. Tabia ya watu inasukumwa na mila na desturi. Mambo yanayofaa yanapaswa kuyafuatwa na yasiyofaa yanapaswa kuyaacha. Mambo ambayo hayafai yanapaswa kuyaacha kwa sababu huwa hayana faida katika jamii. Mfano ukeketaji, ndoa za mitale, urithi wa wajane. Haya ni mambo ambayo hayafai kufuatwa, yanabidi tuyaache kwa kuwa hayana msingi wote, au si mazuri katika jamii. Na mambo ambayo yanafaa kuyafuata tuyafuate kwa sababu yataweza kutusaidia sisi ili kuweza kuendeleza jamii yetu vizuri au kukuza vijana wetu katika maadili mema na yanayofaa. Desturi inaweza kubadilika kulingana na mahitaji ya jamii. Tunaambia desturi inabadilika kulingana na mahitaji ya jamii. Mahitaji ya muda huo au mahitaji ambayo jamii itakuwa inahitaji kwa muda huo ndio desturi hubadilika katika huo muda. Mila na desturi zinaunganisha watu. Mila na desturi zinaunganisha watu. Wote mkifuata mila na desturi za sehemu moja, mnakuwa pamoja. Wote mnakuwa kitu cha aina moja. Tuone kuheshimu haki ya uhuru wa makazi. Tuangalie kwa maana kuheshimu haki ya uhuru wa makazi. Kila raia ana haki ya kuishi mahali popote katika nchi, ili mradi asivunje sheria na kuishi bila ya kubaguliwa. Kila raia ana haki ya kuishi mahali popote katika nchi, ili mradi asivunje sheria na kubaguliwa. Kwa hiyo unatakiwa uishi kulingana na sheria inayohusika unayotaka. Unatakiwa kuishi lakini usibaguliwe. Kwa hiyo tunagundua kwamba kila mtu ana haki ya kuishi sehemu anayohitaji, lakini kwa kufuata sheria za ile eneo. Lakini vile vile ana haki ya kuweza kuishi bila kubaguliwa. Kwa hiyo kuheshimu haki ya uhuru na makazi maana yake ni kuishi kule, kuishi mahali popote ambapo raia anataka kuishi, lakini asivunje sheria na bila kubaguliwa. Kudumisha uhusiano wa kimataifa. Tuone maana ya kudumisha uhusiano wa kimataifa. Ni kitendo cha nchi moja kushirikiana na nchi nyingine kijamii, kitamaduni au kibiashara. Uhusiano wa kimataifa ni kitendo cha nchi moja kushirikiana na nchi nyingine kijamii, kiutamaduni au kibiashara. Tunavyosema ushirikiano, uhusiano wa kimataifa ni nchi moja inavyohusiana na nchi nyingine kijamii, kiutamaduni na kibiashara. Mfano Tanzania ina uhusiano na nchi za Afrika Mashariki, wanashirikiana kijamii, wanashirikiana kiuchumi, wanashirikiana na kibiashara. Kwa kutokana na mambo haya yanasaidia kuweza kukuza nchi au yanasaidia kuweza kuendeleza nchi. Kwa hiyo tunaposema kudumisha uhusiano wa kimataifa ni mambo yale ambayo yatasaidia sisi kuendeleza au kuboresha uhusiano wetu wa kimataifa kati ya Tanzania na nchi zingine, kati ya nchi moja na nchi zingine. Uhusiano unaokuzwa unakuza mshikamano. Uhusiano unakuza mshikamano kwa sababu mnavyohusiana. Mnakuza mshikamano kivipi? Kwa sababu mnashirikiana, mnakuwa na mshikamano wa pamoja. Nchi kama nchi mnakuwa na mshikamano ambao unaendana. Upendo, mnavyoshirikiana au mnavyohusiana, mnakuwa na upendo kwa sababu mnasaidiana katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo kama mnasaidiana, hii inasaidia kujenga upendo miongoni mwenu. Amani, inakuza amani kwa kuwa watu mnashirikiana, kwa kuwa watu mnasaidiana kwa kila kitu. Hamwezi mkaa na vita ambazo hazieleweki. Hamwezi kukaa na migogoro ambayo haieleweki. Na kama ikitokea migogoro, inakuwa ni rahisi kuweza kuirekebisha kwa sababu watu mnashirikiana au watu mnahusiana. Kwa hiyo mtaweza kurekebisha ile migogoro ili muweze kuishi vyema, ili nchi ziendelee kusaidiana. Na vile vile maelewano. Mnapokuwa mnahusiana lazima muwe na maelewano ili muweze kusaidiana vizuri. Endapo kama hamna maelewano mazuri au kama hamna maelewano ambayo yatasaidia nyinyi kusaidiana, huo sio uhusiano. Kwa hiyo ili mahudumu muwe na mahusiano mema, lazima muweze kuwa na maelewano, maelewano bora ambayo yatasaidia nyinyi kuweza kushirikiana vizuri katika sehemu mnazoishi. Kwa hiyo tunagundua kwamba uhusiano unakuza mshikamano,
Uhusiano unakuza upendo, uhusiano unakuza amani, na uhusiano unakuza maelewano katika kati ya nchi na nchi. Uhusiano wa kimataifa ufufua mipaka ya kijiografia. Huu ni umuhimu wa uhusiano wa kimataifa. Uhusiano wa kimataifa inasaidia kufua mipaka ya kijiografia. Mfano katika nchi ya Tanzania, ikiwa inashirikiana na nchi zingine na nchi za pembeni ambazo zimepaka Tanzania, inasaidia kuweza kuboresha ile mipaka ya kijiografia ambayo inatengeneza kati ya nchi moja na nchi nyingine. Mfano Tanzania mpaka na Kongo, alafu shirikiana pale na Kongo, wanasaidia kuboresha ule mpaka wa Kongo ili kuweza kuboresha kuendeleza mambo katika ile eneo. Kwa hiyo uhusiano unasaidia kuboresha mipaka au kufufua mipaka ya kijiografia. Mbili, uhusiano wa kimataifa ukuza biashara kati ya nchi na nchi. Uhusiano wa kimataifa ukuza biashara kati ya nchi na nchi. Mnapoweza kufanya biashara kati ya nchi moja na nchi moja na nchi nyingine, hii inasaidia kukuza biashara katika hiyo nchi. Vile vile mnapofanya biashara hii inasaidia katika nchi moja kupata soko katika nchi nyingine, ambayo mshapata soko la bidhaa zenu linapelekea kukuza biashara yenu. Kwa hiyo tunagundua kwamba uhusiano wa kimataifa unasaidia sana kwa kiasi kubwa kuweza kukuza biashara kati ya nchi na nchi, kati ya nchi moja na nchi nyingine. Namba tatu, uhusiano wa kimataifa huimarisha michezo. Kuna michezo ya kimataifa ambao wanashirikiana nchi, wanashiriki nchi na nchi. Kwa hiyo hii michezo ya kimataifa inasaidia sana kuweza nchi kushirikiana. Mfano uhusiano wa kimataifa katika michezo. Sasa Tanzania inavyoshiriki katika michezo ya AFCON ambayo inashirikisha nchi za Afrika. Kwa hiyo inasaidia sana kuweza kuimarisha michezo au kusaidia kuboresha michezo. Uhusiano wa kimataifa ukuza utamaduni. Mnavyoshirikiana hadi kwenye utamaduni, unasaidia kukuza utamaduni wa nchi. Kwa hiyo tunagundua kwamba mnavyotumia utamaduni wa nchi, hii inasaidia kuweza kukuza utamaduni mnavyoshirikiana na nchi nyingine. Mfano utamaduni wa Tanzania kwa mpande ni amani. Kwa hiyo kama utamaduni wenu ni amani, mnavyoshirikiana mnaendelea kukuza amani. Kwa hiyo tunagundua kwamba uhusiano wa kimataifa unasaidia sana kukuza au kuendeleza ule utamaduni. Kwa hiyo ilikuwa ni umuhimu wa uhusiano wa kimataifa. Sasa tuweza kuangalia kuthamini utu wa mtu. Kuthamini utu wa mtu. Tuangalie kwanza nini maana ya utu. Utu ni hali au imani kuwa kila mtu anastahili kuthaminiwa, kukubaliwa, kupendwa, kusikilizwa na kutobaguliwa. Utu ni hali au imani ya kuwa kila mtu anastahili kuthaminiwa, yaani kwamba kila mtu ana haki ya kuthaminiwa, kila mtu anatakiwa kuthaminiwa, kuthaminiwa na mtu mmoja mmoja, kuthaminiwa na jamii au kuthaminiwa na nchi. Kwa hiyo tunagundua katika utu, kitu cha kwanza ni kuthaminiwa. Kitu cha pili, kukubaliwa. Kila mtu ana haki ya kukubaliwa, endapo utatoa mawazo yakubaliwe, endapo utafikisha ujumbe wako uweze kukubaliwa. Tatu, kupendwa. Kila mtu ana haki ya kupenda na kupendwa. Kwa katika utu tunaangalia mtu anatakiwa aweze kupendwa. Ili mtu aweze kuishi vizuri lazima upendwe ni vizuri na jamii nayo kuzunguka. Kama jamii yako haikupendi, hautaweza kuishi vizuri katika hiyo jamii. Kusikilizwa. Mtu ana haki ya kusikilizwa. Anaposikilizwa inamsaidia kuweza kutoa maoni, inamsaidia kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mtu ana haki ya kusikilizwa na kutobaguliwa. Mtu ana haki ya kutobaguliwa endapo atatoa kitu au yani kutokana na jinsi alivyo asibaguliwe. Mfano kama mtu ni mlemavu asibaguliwe kutokana na jinsi alivyo kwa ulemavu wake, naye apewe haki sawa na mtu ambaye si mlemavu. Kwa hiyo tunagundua maana ya utu. Utu ni hali au imani kuwa kila mtu anastahili kuthaminiwa, kukubaliwa, kupendwa, kusikilizwa na kutobaguliwa. Hii imetokana na msingi wa binadamu wote ni sawa. Utu umetokana na msingi wa binadamu wote ni sawa. Ndio maana tunasema binadamu wote ni sawa. Hakuna binadamu ambaye amemzidi mwenzake. Hata kama ukiwa tajiri, lakini wewe ni sawa na binadamu mwenzako. Hata ukiwa maskini, wewe ni sawa na tajiri. Kwa hiyo binadamu wote ni sawa. Tuangalie sasa kipengele kinachofuata ni uhamiaji. Tuone nini maana ya uhamiaji. Uhamiaji, mhamiaji ni mtu anayeishi katika nchi ambayo si yake. Mhamiaji ni mtu ambaye anaishi katika nchi ambayo si yake. Mhamiaji ni mtu yule ambaye anatoka nchini mwake anaenda kuhamia kwenda kuishi nchi nyingine. Kwa hiyo mhamiaji ni mtu ambaye anaishi nchi ambayo si yake. Hata wewe ukisafiri ukienda kuishi nchi ya nje ambayo si tofauti na Tanzania ambapo ni nchi yako, unakuwa ni mhamiaji wa ile nchi kwa sababu si yake, si yako. Tuone namna au njia za kutambua wahamiaji. Namna au njia za kutambia wahamiaji. Tutagunduaje kwamba huyu mtu ni mhamiaji au tutafanyaje ili tuweze kutambua huyu mtu ni mhamiaji? Namba moja, kuzungumza nao. Namna tunavyozungumza nao,
Kama ni muhamiaji, utaona hata kutakuwa na lafuzi tofauti katika mazungumzo, au kutakuwa na tofauti kubwa katika mazungumzo kati ya ule mtu ambaye ni wa mtu wa nchi hiyo. Watanzania wote wanaongea kwa busara. Kwa mtu kama ni muhamiaji, utaweza kumtambua au utaweza kutambua kwa lugha anayotumia. Mfano mtu ambaye hajui Kiswahili au mtu ambaye amehamia Tanzania na amekuja na Kiswahili chake kutoka Kenya, unaweza kumtambua Kiswahili chake tofauti na Kenya, kwa kule ugaetu wa Kiswahili tunatumia Tanzania ni tofauti na nchi nyingine. Kwa hiyo muhamiaji utaweza kumtambua kwa kuzungumza naye. Namba 2, kuzungumza na watu wa karibu nao. Ili uweze kumtambua kama mtu ni muhamiaji au sio muhamiaji, lazima uzungumze na taarifa upate kutoka kwa watu wa karibu walioishi nao, wale watu ambao wanaishi nao karibu katika hayo mazingira, upate taarifa zake. Endapo utaomba vizuri ile taarifa ukazielewa, unapo unaweza kutambua kama huyo mtu ni muhamiaji au sio muhamiaji. 3, kupata taarifa kutoka ofisi ya uhamiaji. Ili uweze kutambua vile vile kwamba huyu mtu ni muhamiaji au sio muhamiaji, ni lazima akupe umwombe taarifa zake za kutoka uhamiaji. Kwa hiyo ukipata taarifa kutoka uhamiaji kwamba huyu mtu amehamia, inakusaidia kuweza kujua kwamba huyu ni muhamiaji. Kwa ofisi ya uhamiaji wana kazi ya kuweza kutoa taarifa kwa wananchi wao kuonesha kwamba hawa ni wahamiaji na hawa sio wahamiaji. Itavyoonesha hii taarifa itasaidia kupunguza ongezeko la wakimbizi au watu ambao wanahamia nchini kiholela bila kufuata sheria za uhamiaji. Waombeni hati ya utambulisho wao. Waombeni zile hati ambazo zinaonyesha kwamba wao wameruhusiwa kuhamia katika nchi husika. Kwa hiyo kama watakuwa na vitambulisho hivyo, watakuwa ni wahamiaji halali. Endapo kama hawatakuwa na hivyo vitambulisho, watakuwa sio wahamiaji halali. Kwa hiyo wahamiaji nao unaweza kusaidia kutambua, na kwa wahamiaji unaweza kutambua kwa kuomba hati ya utambulisho wao. Mpaka hapo ndipo tutafikia mwisho wa mada yetu. Mada yetu itakuwa imeisha hapo. Kwa hiyo hatuwezi tukaondoka hivi hivi, lazima kuwe na kitu ambacho kitaweza kutupima kama tumeweza kuelewa somo letu au kuweza kutambua kama umaili wetu ambao tumekusudia kufundisha hapa umekusudiwa katika hii mada ya kudumisha amani. Kutakuwa na zoezi ambalo lina jumla ya maswali 5, utafanya yote. Zoezi namba 1, je, matendo gani unafanya kudumisha amani kwenye jamii yako? Je, ni matendo gani unafanya kudumisha amani katika jamii yako? Namba 2, taja mila na desturi zinazoongoza katika jamii yenu. Taja mila na desturi zinazoongoza katika jamii yenu. Namba 3, taja faida za kuheshimu haki ya uhuru wa makazi. Taja faida za kuheshimu haki ya uhuru wa makazi. Namba 4, andika njia za kudumisha uhusiano wa kimataifa. Andika njia za kudumisha uhusiano wa kimataifa. Namba 5, je, utachukua hatua gani ukikutana na muhamiaji katika mazingira unayoishi? Je, utachukua hatua gani kukutana na muhamiaji katika mazingira unayoishi? Mpaka hapo tulipofikia ni mwisho wa kipindi chetu, na sina zaidi ya kusema. Asanteni kwa kunisikiliza na kunitazama pia.